Natumai ya kwamba umebarikiwa na nyimbo zake Damaris Asimpia. Damaris Asimpia pia amegonga vichwa vya habari katika mtandao wa kijamii kwenye mahusiano yake. Ningependa tu atueleze kwa sababu kimekuwa tukimwona pia anacheka. Tumai kwamba ako na furaha sana. Damaris, tueleze ya kwamba wewe na mchumba wako mlikutana wapi ama mlikutana vipi? Okay, me na my beloved we met on TikTok. Mlikutana TikTok. So mlikutana TikTok. Mlikutana yes. TikTok. How did you meet on TikTok? How did it happen? It's a long story. So it's a long story. Yeah. Hiyo long story wacha tusikie. Mlikutana TikTok, mlikutana namna gani? For the first time alinifollow but sikuwa imfollow back. Tena akanifollow mara ya pili, ya tatu na sikuwa imfollow back. So ikafika siku moja niko na amecomment kwa video zangu. Nikamtafuta, kumtafuta niko na amenifollow ndo nikamfollow back. Saa kumfollow back yani tukaanza kwa tu marafiki, nikaona akiingia live, sikuwa ikosa live yake, akakuja inbox yangu, tukaongea, nikajua, kumbe ni mtu wa nyumbani, jimi ni mluya, pe ni mluya. So hapo tukaanza kuvibe, ndio tuka exchange numbers, tukiendelea tu kuwa marafiki, lakini kumbuka kwa TikTok tulikuwa tuna duet, like tulikuwa tuna duet video sana sana. Hapo ndo I think tuli bond na... So unasema ya kwamba uliona ya kwamba ni mtu wa nyumbani. Ulikuwa unataka mtu wa nyumbani ama namna gani? Nilikuwa nataka mtu wa nyumbani na mtu ameokoka because pia nilikuwa naona he's very spiritual, anapenda Mungu na yani he's just powerful, you understand? So me I wanted someone to ameokoka kama mimi, like we be on the same page. Yeah. Wengi wamekuwa wakiuliza katika mtandao wa kijamii TikTok ya kwamba Damaris tupatie revision papers. Ya kwamba huu ni mtumba ambao huu likuwa Saudia yako Kenya. Je, mliwezaje kuepuka changamoto ama kuwa close na ye. Hebu tueleze ama wapatie revision papers. Jambo ambalo nilifanya uka maintain your relationship. First ni prayers. Putting God first. Then communication. Na yeye alikuwa ananipea attention sana na mkiwa na issues mna solve mkiwa pamoja. So I think ni hiyo prayers, communication, ananipea attention, like kuna mtu aliuliza ya kwamba Damaris, hebu tuambie hamjawahi kosana. Haya, leo nataka wazungumzie waambie ya kwamba wewe na mchumba wako uko kule Saudia ako Kenya. Je, mshawahi kosana? Yeah, we are human beings, like tulikuwa tunakosana. Me and my beloved daddy tulikuwa tunablokiana. Na mblock sitaki kuongea na yeye. Yeah, tulikuwa tunakosana. See, it's normal, watu kosana. So mlikuwa mnablokiana? Mi nilikuwa na mblock, lakini sikuwa najua kama yeye mblock. But mi sana sana ndio nilikuwa na mblock, sitaki kuongea na yeye. Na ningependa, kuna mingi ambayo Damaris atatueleza, hatuwezi maliza sasa hivi, lakini kwa yule mwanadada ambayo yuko pale, ama yule jamaa wa kiume ambaye anakutazama, ningependa tu encourage, number one, kuhusu mahusiano ya kimbali, ungependa kumweleza namna gani? Na, okay, naweza penda kuambia like, wako na communication. The communication is important for long distance relationship. Na pia attention, upee your girl attention, hata pia wewe msana unapea your boyfriend attention, na yeah, prayers pia. Na kuna ule ambaye anakutazama pale pia anauliza ya kwamba mimi niko Saudia, mimi niko Qatar, mimi niko Lebanon. Nataka unitie moyo. Je, safari ya Lebanon kule na Qatar, ungewapenda kuwatia moyo kuambia namna gani? Yeah, mi kitu naweza waambia ni be prayerful. You have to be prayerful. Work smart. Like fanya kazi yako hadi marembo. Like usifanye kazi tu ya kufanya. Fanya kazi na roho moja. Hata Mungu atakubariki. Na pia you have to be humble.
na wale ambao tumeona kwa sababu umezungumzia kwamba kuna wale ambao wamekuwa kikutusi na nataka uwatie moyo ama nataka uwazungumzie ueleze nataka uwazungumzie ueleze wale ambao walikuwa wananitusi kwa TikTok. I just want to tell them that I love them so much and I usually pray for them and I know one day God is going to deliver them and they're going to change. Asante sana, umekuwa na mwanadada Damaris Cynthia, na huu sio mwisho wa mahojiano. Kumbuka ya kwamba pale kwenye YouTube yako, drop your comment, ikiwa na swali lolote, basi tutarejea na yeye mwenyewe atawajibu. Kumbuka ya kwamba pia katika TikTok, nenda pale, tafuta Damaris Cynthia, make sure ya kwamba umemfollow. Alafu pia mimi ni wenu MC Nivo, nenda kwenye TikTok yangu. Pale bofia MC Nivo ni follow na Mungu atawabariki. Asante sana, asante sana, shukran, Maulana wabariki. Bye bye.